kwa sijui ulikuwa unaangalia wapi jamani? Kuna hata ningenunua ndizi. Hauna msingi wowote. Yaani hauna wana kile fungu. Yaani mimi huwa kwa dada. Sawa vibaya kabisa. Bakundo. Nini? Osoli. Mshenzi nini wewe? Hapana mimi wangu. Naomba unisamehe sure gileti. Ni supu hii. Itakuwa supu ya nyama dada hii. Na nyama yenyewe ndio hii. Poteze wakati. Nadhani unaelewa kile ambacho kinafaa kuendelea mahali hapa. Alafu kitu kingine. Mimi naona kama dadangu alikupuka tu kuingia katika ile ndoa. Aliingia bila mpango system. Sasa kuita mvua. Itamvua. Ola, itamvua. Mvua unaita mvua. Unao